Ishi Marekani, sasa unaishi Bongo, japo unaenda pia huko unarudi. Nini umeona tofauti ya maisha lifestyle ya wa Marekani na wa Afrika kiujumla? Africans wengi wana fail because kwenye maandiko wa Afrika wengi wanaamini kwenye ombeni mtapewa. Ombeni utapewa. Mzungu wanaamini mtafuteni mtapata. Hiyo ndio tofauti. Sisi tunaomba ili tu miracles. Yani unaomba ili uone muujiza, yani vitu vije kwa miracle. Ndio Waafrika wanaamini hivyo. Mzungu anaamini kwenye kutafuta utapata. Huo ndio tofauti wa mzungu na Mwafrika. Of course hata tukiangalia kwenye baadhi ya makanisa mengi wana insist njoo ombe upate hichi, upate magari, upate nyumba nzuri. Of course unaweza ukaombewa miracle ikafanyika, but hakuna siku ambayo utalala nyumbani kwako uombe Mwenyezi Mungu ukute pesa kwenye kitanda chako. That will never happen. Ndio maana mzungu anaamini kwenye kutafuta utapata. Mwafrika naamini akiomba atapewa. Ndio maana every day unakuta Mwafrika iko kanisani. Anaomba. Mwisho siku anakuja kufa akiwa poor, akiwa anakuwa maskini. Because anaamini kwenye kuomba sana, nikiomba nitapata. No, bila kufanya kazi. But mzungu anaamini nikitafuta nitapata. That's the different. Yeah. Okay, kamata hiyo bwana. Kuomba, omba lakini pia fanya kazi. Huwezi kuomba tu afu fanye kazi. Hamna mtu atakuletea hicho kitu, gari au nyumba nzuri.